Najua majibu nimeshayapata, lakini nauliza tu makusudi. Wangapi tunatarajia kuoa au kuolewa siku zijazo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa mwinjilisti, unaona hadhara ya leo iwe ya mahusiano, alafu ya kesho ndio iwe ya kristokrasia. Mimi nataka wewe unavyoona. Najua ni neno geni kwa wengi, lakini leo nitajikita kwenye eneo la wawakilishi wa Mungu. Kwa hiyo ili unielewe, andika tu viwango vya wawakilishi wa Mungu. Ndio somo letu. Viwango vya wawakilishi wa Mungu. Ngapi tunaamini? Kwanza, nini maana ya kuwakilisha? Sio kuwasilisha. Nikikusanya michango nikampa ndugu yangu, kaka nani unaitwa? Baraka, nikampa kaka Baraka ile michango, nimefanya kitu gani? Nimewakilisha michango au nimewasilisha? Nimewasilisha. Lakini Baraka akinituma niende nikazungumze kwa niaba yake kwa mwinjilisti Shirima, nimewasilisha au nimemwakilisha Baraka? Inamisha kichwa chako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya hadhara hii. Nimejitiisha chini ya mapenzi yako ili kusudi lako likawe. Tunakukaribisha Bwana. Mioyo yetu iko wazi. Karibu tuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo nikiagizwa na Baraka kwenda mahali, nitafanya kwa niaba ya Baraka, kwa ajili ya kile alichonituma kufanya. Na nikienda itabidi niseme alionituma, nisiwe na mengine. Nikiongeza mengine nitakuwa sio mjumbe, sio mwakilishi, ni kitu kingine sasa. Bwana pewe sifa. Wangapi tunaamini duniani tumekuja kwa kusudi la Mungu? Yaani ilikuwa ni wazo la Mungu kabisa wewe kuzaliwa. Kabisa. Mimi mkinitikia na sauti najisikia vizuri kuliko na vitu. Kwa sababu naongea vitu vingi. Kwa hiyo natamani twende hatua kwa hatua. Sitaki kuwa na haraka hapo. Bwana sifiwe. Wewe tumekubaliana kwamba umesema ni wazo la Mungu. Na umekuja duniani kwa sababu ni kusudi la Mungu uje duniani, si ndio? Safi. Kama ndiyo hivyo, ukiishi duniani bila kujua kusudi la wewe kuwepo, ni sawa? Una hasara kwa sababu nimejua jina lako wa kwanza. Nitakutaja kama mara 100 hivi. Kwa hiyo yani kama Baraka ndio alinituma niende kwa mwinjilisti Shirima, mimi inakujaga apostle kabla ya mwinjilisti. Kwa nini? Amenituma niende kwake. Sawa? Naenda kwa mwinjilisti, mimi nimefurahi lakini ulipojipambanua kwenye eneo lako. Nienda kwa mwinjilisti. Alafu nimefika kwa mwinjilisti, alafu sijui kile Baraka alicho nituma. Mimi ni mwakilishi mzuri au mbaya? Kwa sababu nimeagizwa, lakini nilipokwenda hata sikumbuki kile nimeagizwa, ila nimeenda kuweko hapa duniani na haulijui kusudi la Mungu la wewe kuweko. Rafiki, ni matusi. Yeye baada ya kuahirisha jaribio la kujiua, alifika mahali anapoona matokeo ya huduma anayoifanya kwa watu, akawa analia, kwa nini nilitaka kujiua? Anajuta mpaka analia. Hawa watu leo wangehudumiwa na nani kama ningekuwa nimekufa? Huyu amefika mahali analiona kusudi la yeye kuwepo. Jamani, amina. Maisha mengi ya watu leo yako kwenye shambles. Yako hayaeleweki.
yana maswali mengi kwa sababu wako nje ya kusudi. Hata haya matatizo ya afya ya akili alikuwa yanasema yanaletwa au yanachangiwa na kutokuliishi kusudi. Kwani nini maana ya kusudi? Lengo la kuweko. Bwana asifiwe. Lengo la kuweko. Kuna mtu alisema, mwanazuoni mmoja alisema, kwenye makaburi kuna utajiri mwingi. Kuna watu wanataka kunikemea, shindwa pepo. Msema makaburini kuna utajiri. Sikiliza kwanza, usinikemee. Alisema kwa maana hii, kuna watu wengi waliokufa kabla hawajatimiza kusudi la wao kuweko duniani. Kwa hiyo wameondoka na ule utajiri. Kwa hiyo ule utajiri ukifika makaburini pale uko mwingi. Sikiliza, ukimwona mtu anaishi, sikiliza, wewe mbu hana maono. Mbu ana maono gani? Nzi hana maono. Yeye amejikuta kesha zaliwa kwa sababu kuna madimbwi. Mkinini madimbwi yote hayuko. Kuna nchi ukienda mpaka unaondoka hujakutana na nzi. Hawapo kwa sababu mazingira hayaruhusu wao kuwepo. Kwa hiyo huyo kiumbe hana maono, ila kajikuta. Mzungumzaji wa kwanza amesema sisi tuna akili, wanyama hawana, hayawani, si ndio? Humu kidogo hamna, wanategemea kuongozwa. Mungu alitupa akili kwa sababu sisi sio wa kutegemea kuongozwa. Sisi tumepewa akili ili tuzitumie ipasavyo. Biblia imesema akili tumepewa ili tuweze kuligundua kusudi la Mungu, alafu tuliishi. Hujasema amen kwa sababu hujanielewa, au usinipe hiyo amen mpaka uelewe. Kama ni Mungu alituleta duniani, nikikuamsha hata saa 8, wewe umekuja kufanya nini? Natakiwa unipe majibu. Usianze unajua niliwahi kutabiriwa, niliwahi kusikia na mchungaji aliniambia. Na wewe ujui? Najua naongea kitu kigumu na kizito. Lakini najua kuna ambao Bwana amewakusudia. Bwana sifiwe. Najua kabisa kwamba naongea kitu kigumu kidogo. Watu wengi wako kanisani na kuhakikishia wako kwa sababu wameokoka, wanangoja Yesu arudi waende. Anangoja Yesu arudi. Wakati anangoja anafanya nini? Ajua Mola. Kwa hiyo leo tukashuhudia mtaani, ni mwaminifu atakuja, mtaenda kushuhudia mtaani. Kesho njoo panga vita, hana shida. Lakini hana ramani ya maisha. Kwa hiyo wakati mwingi atajikuta unajua, usipokuwa na maono au ujui kusudi la wewe kuweko, utaingia kwenye kusudi la kila mtu. Kwa sababu wenye maono huwa wanahitaji watu. Maono ya mtu huwa ni makubwa, yanahitaji watu wa kufiti kwenye zile nafasi. Kwa hiyo ukiwa umekaa huna kazi, utapewa kazi ambayo haihusiani na wewe, lakini kwa sababu hauko kwenye kusudi, basi utajikuta leo uko huku, kesho uko kule, kesho mimi mbona watu wananitumia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mambo yao. Kwani wewe una jambo gani linalozuia usitumiwe na watu? Sema wawakilishi wa Mungu. Sasa sisi ni mawazo ya Mungu na Mungu alituleta duniani. Sasa andika neno kristokrasia, alafu nikufafanulie. Inatokana na maneno mawili. Kama tunavyosema demokrasia. Sasa mimi nataka ili unielewe nianze kwenye demokrasia. Utanielewa tu sijali. Demokrasia maana yake ni, tumefundishwa kwenye somo la uraia, si ndio? Nini maana ya demokrasia? Utawala wa watu kwa ajili ya watu, uliowekwa na watu, si ndio? Ndio nini? Tafsiri ya haraka ya demokrasia. Inatokana na maneno mawili. Demo maana yake watu. Alafu ile kras maana yake nguvu. Yaani nguvu ya watu. Power of the people. Si ndio?
Nguvu ya watu. Sasa kristokrasia ni kinyume chake, sio nguvu ya watu. Kristo maana yake mpakwa mafuta. Krasi maana yake nguvu vile vile. Bwana ziviwe. Ila ile krasi ikirefusha ikawa krasia inakuwa mfumo. Kwa pili 5:20 inasema hivi, kwa maana sisi tu wajumbe. Biblia Kiingereza inaiweka vizuri, inasema we are ambassadors. Sisi ni mabalozi. Sasa nataka tuangalie maisha ya balozi. Sema balozi sio wa nyumba 10. Naongelea balozi mwanadiplomasia anayetumwa na nchi kuiwakilisha nchi sehemu nyingine. Bwana sifiwe. Balozi huwa anatumwa na nani? Na rais kwa niaba ya nchi. Si ndio? Anaenda kuiwakilisha hiyo nchi na huyo rais. Wapi? Kwenye nchi aliyoenda. Ufalme tulioko, kuokoka ni kuingia kwenye ufalme mwingine. Wakolosai inasema naye alituhamisha kutoka katika nguvu za giza, alafu hakuishia kutuhamisha, akatuingiza, Biblia inasema, katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kule mwanzo imetumia kusema nguvu za giza. Maana ya ukishasikia nguvu ujue kuna utawala nyuma yake. Hakunaga nguvu ambayo inaitwa tu nguvu. Yaani nguvu ya jeshi la polisi ni kwa sababu kuna utawala unaitwa kiserikali unaotuma jeshi la polisi kuwa na nguvu ya kuwamwagia wachawashi. Baada ya msalaba, come on. Wakati Yesu anaishi duniani, agano jipya lilikuwa halijaanza. Agano lilitaka damu. Alikuwa hajamwaga damu. Kwa hiyo wakati akiwa duniani hakukuwa na wawakilishi wa Mungu kama tulivyo leo. Kama ambavyo Petro anasema sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Kumbe sisi ni wafalme. Jamani, amina. Ufunuo 1:5 anasema ametufanya kuwa ufalme. Alafu Ufunuo 5 inasema ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa sisi tuko kwa ajili ya kuwakilisha serikali ya mbinguni duniani. Kwa hiyo mwakilishi wa serikali fulani akiulizwa na rais wa nchi aliyoenda kuiwakilisha hiyo ya ugeni, wewe umekuja kufanya nini? Akasema hata mwenyewe sijui, nimejikuta duniani. Sasa huyu balozi alituletea kimeo hiki. Kwa hiyo ukiulizwa duniani umekuja kufanya nini, mimi ukiniuliza nitakwambia kwa sentence moja tu. Mungu aliponiita aliniambia I've called you to shape the church. Bas, sijaandika mahali, imeandikwa moyoni. Ukiniuliza nakupa clear picture, to shape the church, kulipa kanisa sura ya Kristo. Kokote nitakako hubiri nitajikuta injili yangu itaenda kwenye maisha halisi. Unanielewa? Kwa sababu kanisa linatakiwa lipate sura. Ukinipeleka popote kuhubiri, lazima kutakuwa kuna matengenezo. Najua kwamba nimeitiwa jambo gumu kidogo, kwa sababu lazima tu shape kidogo. Tutie panga. Vya kukata tukate, vya kuondoa tuondoe. Hilo ni kusudi langu mimi Daniel. Alifanani na mtumishi wa Mungu Shirima, alifanani na mtumishi wa Mungu Zarafina, alifanani na mtumishi wa Mungu Lightness, alifanani na mtumishi wa Mungu Zinga. Kila mtu ana la kwake. Na wewe una la kwako. Ambia msije mkao ni tuuma tu, labda sio uhakika. Akasema bwana mwingine naye akasema na yeye alienda nikamtokea. Na kukaweko na mtu wa tatu ambaye yeye alisikia aliyeenda alifanywa. Nikasema imeishia hapa. Hata kanyaga madhabahu hii. Kaambia nilete mzizi hapa, asiniletee hizo spirit. Nilicancel. Nikawaambia wale walikuwa wameenda kumwambia, kwa sababu ana marafiki zake pale kanisani waliomuita. Nikawaambia mumpigie, mwambie iko cancelled. Haji hapa. Marehemu miti mingi alikuwa hai. Nikanyanyua simu pale. Nikampigia, bwana asifiwe, amina. Tarehe fulani na event, una muda? Akasema nilikuwa na watu wameniita hawaja confirm na kurudia.
Akapiga kule, akacheki sijui diary yake, akaconfirm nao watu, akakuta yuko huru. Akanipigia, nitapatikana. Nikamwambia karibu. Hiyo kikao kimoja nilikansel hapo hapo. The way Mungu ameniweka na vile Mungu ameniita, siwezi kuruhusu kanja za aina hiyo zikaambatana na mimi. Najua kile Mungu ameniletea duniani. Najua nilichobeba. Akishaanza ukanjanja, mimi siku. Sifiwe. Najua kwa nini naishi duniani. Nakuambia. Najua. Nilipoanza nilisema mimi siangalii idadi, mimi nataka kiwango. Kama ujue kwamba ni Mungu ndo amekutuma na umetuma kwa ajili ya kutawala. Na ni hapa duniani. Kuna kawimbo tulikuwa tunakaimba zamani, mpaka leo tunako. Kwa mfano tunaimbaga hivi. Sasa sio kabaya, nika ukweli, lakini kasikupotoshe. Tumeahidiwa falme mwema. Tumeahidiwa falme mwema. Hata tukifa tutatawala. Tumeahidiwa. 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 Hata tukifa tuta. It's a good song. Wimbo mzuri. Na kweli tukifa tutatawala tena. Ila habari njema ni hii. Utawala uanzi tukifa. Unaanza sasa. Sio mpaka tufe. Nitakufungulia maandiko dakika chache zijazo. Maana ya tatu na ya mwisho kwa hizi nilizoweka hapa. Kristokrasia ni kutekeleza kusudi la Mungu duniani kupitia wale walioteuliwa na yeye. Kwa hiyo nafundisha watu ambao wamekuja kutekeleza kusudi la Mungu duniani. Jamani, amina. Kwa hiyo kristokrasia ni kutekeleza kusudi la Mungu duniani kupitia wale walioteuliwa na yeye. Nina maswali yangu 1, 2, 3, 4, 5. Tukimaliza kujibu haya maswali matano, nimemaliza kufundisha. Nimetengeneza maswali. Swali la kwanza, nani anatawala? Anayetawala ni nani? Swali la pili, nayataja tu kwa haraka kwa sababu sitaenda nataja pia moja moja. Kwa hiyo unaweza kuandika tu hilo la kwanza, haya mengine ukasikiliza, utayaandika nikiafikia. Jamani, amina. Swali la pili, wapi? Nani anatawala, lakini anatawala wapi? Swali la tatu, kwa namna gani? Swali la 4, mwakilishi ni nani? Swali la 5 na la mwisho, mwakilishi anatakiwa kuwa na hadhi gani? Nimekwambia andika tu lile moja la kwanza. Haya mengine sitakuwa nayataja kule mbele. Sawa Tuanze na hili la nani anatawala. Nani anatawala? Mwanzo 1:26. Kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 na 27. Ninapozungumza haya maneno huwa nasikia nguvu ndani yangu. Naona kabisa kusudi la Bwana la kunileta duniani na linanikumbusha. Amenifurahisha mzungumzaji leo. Anasema huwa naimbaga nyimbo za kujitia moyo, za kumfanya kuelekea anakoelekea. That's the life, man. Haya ndio maisha. Usubiri mtu akutie moyo. Nani akutia moyo duniani hapa? Hakutie moyo kwa sababu gani? Yeye hajaitoa ulichoitoa wewe unakijua wewe. Na ngoja watu wakutie moyo. Mimi naambiaga watu kanisani, mtu anasema niliugua, mtu akuja kuniona, sijui na nini, mtu kwa hiyo. Mimi hata msipokuja mimi nafikiri najali. Okay. Mimi niko duniani kwa ajili ya kusudi, naliangalia kusudi. Siangalii nani amekuja kunitembelea hospitali inahusu. Akija aje, asipokuja asije. Sio kanisa hili halina upendo na hama. Nafundisha upendo. Na mimi huwa ni wa kwanza kuagiza washirika waende kuona washirika. Ajifungue, aumwe. Yaani ni wa kwanza hata kwa kuforce nitaforce. Haya mwende. Lakini lazima nikufundishe kujitegemea. Unanielewa? Uache kulaumu watu wengine kwa ajili ya maisha yako. Nimependa kile kitu nilikuwa nasema pale. Ulikuwa nadhani uko unanisikia nafanya yaani kuna vitu nilikuwa navielewa. Mwanzo 1:26 tumefika. Waliofika waseme amen. Wanaotafuta waseme haleluya.
Sasa wa haleluya wafike kwenye amen, tusome wote. 1:26 inasemaje? 1 2 3 tusome wote. Mungu akasema, sio mjomba wako akasema, sio baba yako, sio maoni ya mtu hapa. Kauli ya mfalme ni amri. Akisema manake ameagiza. Ufalme, ndio maana Mungu alichagua serikali yake iwe ya kifalme, sio ya kidemokrasia. Ya kidemokrasia Mungu angeyumbishwa. Kuna kamsemo kanasema miruzi mingi nampoteza mbwa. Atageuka huko. Ndio serikali za kidemokrasia. Leo ukitaka hiki, kesho wanataka kitu kingine. Kesho mazingira wanakuyumbisha watu, afu utamsikilizana. Katiba ndio maana mpaka leo imekwama. Sasa raia walisema, wananchi walisema, na chama kikasema, kikatia buku. Ndio maana katiba haijaisha. Mungu alikuwa fundi kutochagua demokrasia. Haki nakwambia. Mungu alichagua. Angalia ufalme unavyoongozwa. Ufalme unaongozwa na mawazo ya mfalme. Na neno lake ni final. Na ndio maana Mungu neno lake ni final. Tunaongozwa na neno lake. Akisema imeisha. Huu ni ufalme bwana. Ndio maana Mungu hataki watu legelege watimize kusudi lake. Legelege yani haiendi. Nakwambia haiendi. Ukishakuwa legelege ufai kumwakilisha Mungu. Sijaja kuhukumu. Nimekuja ili ni uache ulegelege. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji. Kwa nini Yohana Mbatizaji? Alikuja kutengeneza njia ya ufalme. Yohana alisema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Habari zilikuwa za ufalme. Yesu alihubiri injili ya ufalme. Aliwatuma wanafunzi kuhubiri injili ya ufalme. Yohana alipokuja alisema tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alipoanza kuhubiri akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Alipowatuma wanafunzi aliwaambia nendeni mkahubiri kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Injili ni ya ufalme. Sio vitu vya legelege. Leo najisikia, kesho sijisikii. Leo naamia, baadaye kesho sina hamu. Leo naweza kuendelea, kesho nimekata tamaa. Nonsense. Hatuna muda wa hiyo kitu. Wewe kila siku unahitaji kuwa pampered. Sasa na twende. Leo jamani ujage bwana, tunasema na vijana bwana uje bwana. Mimi ndio maana nikikuta wawili na ubiri, nikikuta 60 na ubiri, nikikuta 100,000 na ubiri. Sintanie bwana. Naenda na wale wanaenda. Hao wakujiuliza watatukuta tunaendelea. Na wala sijihukumu uchungaji wangu kwa sababu ya upuzi wa mtu. Nimewaambia kanisani. Wewe kama unawadekeza baba, wewe dekeza, mimi siwezi. Mimi nimewaambia upuzi wako hautanihukumu uchungaji wangu. Kama umeamua kuwa mtenda dhambi uliyejificha kanisani, wewe ndio mpuzi. Injili yangu haifichi dhambi. Hailei dhambi. Madudu yako ni yako. Mimi nahubiri kweli. Na kwa Mungu sidaiwi. Mungu hataniambia niliwaficha watu. Na niliwaambia kanisani, kama unahisi una cheo kikubwa, una hela nyingi, una umri mkubwa, na utaona huo umri utanizuia kukuambia ukweli, au ustahili kuwa hapa. Kwa sababu mimi sitaangalia cheo, siangalii pesa, siangalii umri, na fieka tu. Wewe ufuate la Bwana, si ni ufalme. Mungu akasema, hapo nilikuwa naelezea tu Mungu akasema. Hebu tuendelee, alisemaje? Mungu akasema, Mungu anashauriana na nafsi zake. Mungu Baba, Mwana na Roho. Anashauriana. Na tumfanye. Na Mungu akiwaza anaenda kwenye kutenda. Yaani lengo la kuja hapa kujifunza siku 3 hizi ili mtoke mkatende. Tusije mwakani tuwakute na hali mlizonazo mwaka huu ni useless. Haitakuwa na maana ya kuweko. Bwana sifiwe. Mungu aliwaza.
Alipomaliza akaingia kwenye kutenda, lakini tuone, akasema na tumfanye mtu, lakini huyu mtu awe kwa mfano wetu na kwa sura. Wakati Mungu anasema haya maneno, dunia ilikuwa imeumbwa bado? Umekucha. Amenijibu vizuri. Dunia ilikuwa ishaumbwa. Dunia ilikuwa na wanyama. Twiga wapo, kila kitu, mbweha wapo. Mungu akasema sasa na tumfanye mtu. Kwa hiyo Mungu aliona hana mwakilishi. Ndio maana kuna kawimbo kale ka zamani, katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu kaumbika kuliko vyote. Unajua kwa nini ameumbika kuliko vyote? Kwa sababu yeye peke yake ndio ana sura na mfano wa Mungu, hamna mwingine. Mwanadamu alikuwa ametokana na mavumbi. Mavumbi ni hapa duniani, huu mwili, kasha lilokubeba. Halafu Mungu akatoa kitu kutoka kwenye pumzi yake mwenyewe. Hicho kitu kinaitwa roho. Biblia inasema mwanadamu akampulizia mtu pumzi yake, halafu yule mwanadamu akawa nafsi hai, kikapatikana kitu cha tatu. Mungu yuko katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho. Mungu ni mmoja, sio miungu watatu. Mwanadamu alikuwa udongo, mwili ulikuwepo. Kitu cha pili kilichoingia ni roho. Roho ilipoingia, Biblia inasema mwanadamu akawa nafsi hai. Ile nafsi ndio ile akili, ndio utashi ulipo, ndio maumivu yalipo, ndio hisia zilipo. Nafsi, kwenye nafsi huwa ni kama katikati, panaamua jambo la rohoni au jambo la mwilini. Roho ndio Biblia inasema ndio itiayo uzima. Roho yako wewe umo ndani ikiondoka, wimbo unabadilika. Unajua wimbo utakaoimbwa, hayupo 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 hayupo, kaenda wapi? Usiimbe kwa baba, unaimba sijui. Yes. Wewe unajua kaenda wapi hiyo vipi? Kaenda kwa baba, una uhakika? Mwingine alikuwa anakula wake za watu kanisani, kaenda kwa baba huyo. Kafa amefumaniwa, kaenda wapi? Kwa baba. Mimi nitanyamaza. Sio kila jimbo lazima tuimbe anyways. Kuna baba wawili. Kwamba kuna baba yule mwingine, sitaki hata kumtaja. Bwana asifiwe.